Wakenya kwa sauti moja wamesema rais mteule ambaye tarehe 16 gazeti la rasmi ya serikali imetambua ikasema the president elect is none other than William Samoei Ruto. The deputy president elect is none other than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio gazeti rasmi ya serikali imesema. Mtu yoyote ambaye anajigamba ya kwamba yeye ni president elect and the DPP is here, you are committing a treason. You are committing a serious offense against the constitution of Kenya. As Kenya Kwanza, we will respect the verdict of the Supreme Court in the next few days. So asanteni sana.